pia amerudi tena katika maisha ya usingo. Hii imetokea baada ya mfulizo wa posti nyingi ambazo amekuwa kipostii kwa siku hizi za karibuni kuhusiana na mwelekeo na hali yake katika mahusiano ya kimapenzi. Mwisho wa siku bana, mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana hivi sasa Zari kama yuko single. Na mwisho wa siku maswali yamekuwa ni mengi sana kwa kurungwa mbalimbali kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na Daki Starion, ambaye huyu bana tumemwona naye mara nyingi ama mara kadhaa kuhusiana kile ambacho kwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na mahusiano ya Zari pamoja na Daki Starion, ni kukumbusha kwamba yalianza ama watu waliyajua rasmi kabisa kupitia akaunti ya Instagram ya kwa kibidada Zari, ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Na mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bana mtu mzima Daki Starion kwa Zari kama ana nafasi sana kutokana kile ambacho kinaendelea. Nikukumbusha kwamba mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na huyu Daki bana yalianza tangia mwaka 2020, na kwa kipindi kile bana tuliona kabisa kulikuwa kuna speed fulani hivi ya kuonekana kwa Zari alikuwa na mtu ambaye anatoka naye katika mahusiano ya kimapenzi, na japo hakuwahi kumuonyesha hadharani kabisa, lakini Daki Starion tuliwahi kumfahamu kwa kipindi cha nyuma kidogo. Na mwisho wa siku baada ya kuonyeshwa rasmi kabisa katika tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021, wakurungu akapata nafasi ya kumfahamu, akasema kwamba yes, simila yetu huyu hapa kwa Zari. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kinaonekana sasa hivi kusema kwamba Zari amerudi tena katika maisha yake ya usingo, hapa ndipo ambapo mbanga zimezidi kuwa nyingi kinoma noma kupitia mtandao wa kijamii. Nikukumbusha kwamba kwa upande wa pili ambaye ni baba mzazi kabisa wa Tifa Dangote pamoja na Naila, anazungumzia kwamba baba mzazi wa Zari, baba yake Tifa pamoja na Naila ni bana mtu mzima Diamond, naye alikuwa ni single. Na mwisho wa siku watu wakasema kwamba hawa watu bana, ikifika time basi Zari naye akiwa single, hapa ndipo ambapo tunaweza tukaona kwamba mahusiano ya kimapenzi kati ya Diamond pamoja na Zari yanaweza karudi tena kama zamani, au sio? Na mwisho wa siku bana, kwa nikukumbusha kwa kile ambacho watu waliwahi kuzungumzia kuhusiana na Daki Starion mara ya kwanza kabisa pale ambapo Zari alionekana naye, mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii. Watu wakasema kwamba muonekano wa Daki bana, design fulani hivi kama unawachanganywa kurunga kwenye kile ambacho walikuwa nakiona, kutokana na kwamba akasema kwamba hana hadhi ya kumiliki Zari. Kwa mwisho wa siku akasema kwamba mtaachana tu. Yaani hata mfanye nini mtaachana tu. Na hiki ndicho ambacho tumekiona sasa hivi kwa bidada Zari baada ya kuwa na posti nyingi sana ambazo zinahusu kuhusiana na mwelekeo wake wa mahusiano ya kimapenzi ama hali yake ya mahusiano ya kimapenzi hivi sasa. Mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika bidada Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma kwenye kile ambacho amekuwa akiandika. Akaandika kama hivi: your self respect and self worth should always be stronger than your feelings. Au sio? Peace of my mind. Na mwisho siku kile ambacho amekiandika, inaonekana kabisa basi wale wote ambao waliwahi kudate na mtu mzima, namzungumzia mtu mzima Daki Starion pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, wale wote ambao waliwahi kudate na Zari ni kwamba walikuwa hampi heshima yake, ama ile heshima alikuwa anategemea kuipata Zari ilikuwa kama imepotea kutokana na washikaji walikuwa wamzingatii sana. Kwa mwisho siku bana, Zari akaamua kuendelea kufanya mbanga zake vizuri kabisa yeye mwenyewe, na sasa hivi bana anaonyesha kabisa yuko single, single girl, na yoyote yule ambaye anaweza karuka naye fresh kabisa, si ndio? Bana, hii umesikiliza na kuitazama kupitia Kimbili, so make sure kwamba ushasubscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, si ndio? Chenye sisi tunafanya kila siku ni kukuletea kile ambacho utakuwa unakihitaji kwa muda sahihi pamoja na kwa wakati sahihi kabisa. Nazungumzia kwamba kile ambacho utakuwa unakihitaji basi nakuletea, na hakikisha kwamba nakata kiu yako ya kiburudani, kukuletea exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha burudani. Na story zote zile ambazo zakuwa nafanya vizuri kupitia social media, nazungumzia kwamba zile story ambazo zakuwa za make headline kupitia mitandao ya kijamii, sina kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. So hakikisha kwamba pale ambapo umekaa chumbani kwako, mezani kwako, kokote kule ambapo unafanya harakati zako, mbanga zako, sisi tunakusogezea papo hapo ulipo burudani nzuri kabisa kutosha. Nazungumzia kwamba exclusive story, au tunahakikisha kwamba ingia kitani kusakura A na B kuletea sido shiba, na jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitani tunasakura katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255. Alafu baada ya hapo sisi tunaendaga mambere, nasema kwamba tunatoka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, alafu pia tunasogezea zile story zote za moto kabisa, alafu inakuwa ni nzuri, cha msafi OG. Pia unaweza kuita daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So kama unakuwa unahitaji hii dozi yako nzuri kabisa kuendelea kuimarisha afya yako nzuri ya kiburudani, unaruhusiwa. Mambo ni mengi ya kufanya, chini hiki ninachokuambia ufanya right now ni cha muhimu pia
hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako, alafu inakuwa ni kibingwa yedede yentete baridi balafu. Lakini pia asante kwa yombe kila siku na like na kucomment kupitia Kimedia. Shout to you, umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Othman Rogers, nifuate kupitia Instagram na tumie kama MC Othman, to follow pia kupitia Kimedia na tumie kama Kimedia 5. Tutakuwa umetisha kinoma noma. See you next time, bye bye.